Sasa tunajua comrades muko na njaa, si ndio? Eh. Hey. Comrade power. Comrade power. Hakuna kukufa njaa tena. Aya. Nimesikia mambo ya huyu Brian. Ati mmesema mko aje? Ah. Unajua. Wacha niwaambie. Sawa. Sawa. Mmesema hakuna kitu kwa mahali fulani, si ndio? Lakini nyinyi hamkai kama mko na njaa. Aya, sinimesikia. Ule jamaa wetu wa hapa. Mess iko wapi? Kuna mess, eh? Kuna mess. Eh? Iko mbali. Yaani mnataka tumalizanie hapa? Hapana. Sasa unajua lazima tuwe na taratibu kidogo. Si namna hiyo? Lazima tuwe na kampango. Si ndio? Huyu jamaa anaitwa Mbake, si mnamjua? Huyu MCA. Aya. Mnataka tupange na nani? Hapana. Brayo mtamuua hapa. Sasa wacha tufanye hivi. Sawa sawa. Wewe Brayo. Sawa sawa. Ukifika shuleni pale, nitatuma askari wangu. Watakuletea shilingi 1,300 ya our comrades wa kule. Eh? Lakini mimi sitaki nisikie ati kulikuwa na fujo. Unasikia? Mimi nitakosana na nyinyi kama kutakuwa na fujo. Tunataka watu wa amani, si namna hiyo? Na mkuwe na watu wa mpango, si namna hiyo? Sawa sawa. Mambo iwekwe pale kwa mess, kila mtu wa changamuke, si namna hiyo? Tunaelewana? Eh? Na kama kuna jamaa alikuwa na babe, afanye vile anajua. Sawa.